inatakiwa uwe ngangari. Wewe miaka yote unakaa nyumbani. Oi. Kama kawaida. Oi. Ah, fresh. Leta habari. Haya ukali umwale. Unyamwezi. Una vipi? Unyamwezi. Hapo ipo. Ndio. Naona hii. I'm going to go to the house. Sisi soko hata likiungua leo kesho tunakata balaa na tuombe msaada kwa mtu yoyote. Sio umeelewa? Kwa sababu sisi wa machinga tuna nguvu kubwa, afu sisi wa machinga tunajitambua. Ila sema watu wanatudharau. Unajua watu wakisikia neno wa machinga wanachukulia poa poa. Lakini sisi mzigo upo. Afu sasa tuna njaa njaa. Sasa tuna njaa. Kwa hiyo mnalipo michongo ya wapi? Inawezekana mfanyakazi wa benki akawa na njaa lakini machinga hana njaa. Kwa hiyo mnalipo michongo ya wapi? Michongo gani? Hivi unajua masoko yanapokuwa yanaungua au ji kama ni michongo? Michongo? Hivyo hivyo. Nani anayefanya michongo? Tuliza. Mimi mwenyewe najua. Katika michongo hiyo. Mbea. Kuna soko liliungua uindini kule. Mimi na nihusu nini sasa? Michongo. Ikaje pale mwanjira. Hivyo hivyo. Michongo. Dar es Salaam. Da. Maeneo wapi? Kariakoo. Michongo. Ilala. Michongo. That's crazy. Uje picha linamia wapi? Mabibo. Michongo. Kwanza sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie mshikaji wangu, wewe ni mteja wangu. Alafu hizo kauli zako hizo chunga sana mdomo wako. Hii serikali ujue. Hiyo maswali ya michongo hizo kuja kuuliza michongo vipi hapo ukashindwa kutoa ushahidi. Umeona? Huo ni unafiki. Hilo la kwanza. Kila pili unavyozungumzia swala mabibu hata kubeti kwenyewe ujui. Sasa mabibu linakujaje? Mabibu utawezaje kuungua? Eh? Mabibu kama vile umechukua kibidi umeenda kupiga kwenye mto pa au kwenye bahari pa au kwenye nani kwenye ziwa pa. Umeona? Unaweza kupiga kibidi kwenye ziwa au kwenye bahari kawa. Bahari kawa. Ah, kivipi? Eh? Kivipi? Mabibu anauza matikiti. Maparachichi. Ndizi. Nyanya. Umeelewa vizuri? Mapeasi. Sasa yale yote yamejaa maji hapo. Nini? Nini lile? Nini? Tango. Kwa pale mabibu hapa ungui. Yaani pale mabibu pale. Hata kama kuna nini umesema nini? Nini umesema? Wewe kama kuna nini? Mchongo. Wewe ndio umesema sio mimi. Si mchongo? Yaani unazunguka pale mabibu, unazunguka. Yaani pale hapa ungui. Asikiliza. Nani hapo? Hapo shilingi nani? Shilingi 12 hapo. Alafu sikiliza rafiki yangu. Unajua kwanza nimeamua nikae ili nikueleze ukweli. Unajua hizi mambo za kulopoka hizi serikali unajua. Usijue kwanza kulopoka mambo ambayo utaenda kusimamishwa sehemu kutoa ushahidi ukashindwa. Mimi simo. Mimi machinga naheshimika. Sawa mnatudharau sisi wa machinga. Hatuna nani atuwekee ile heshima yetu lakini hiyo ropoka yako hiyo. Hiyo ropoka yako hiyo. Nikitokea na kutokea usijue kanishirikisha. Mimi huwa napita tu hapo. Unajibu mimi haya yote. Nimeyapata. Mimi ndio napenda kahawa. Unajua kahawa ndio kuna maneno mengi ya umbea. Umeelewa? Mimi yote ni sio mimi. Mambo ya michongo sio mimi sima. Haki ya Mungu. Wewe ndio umesema michongo. Kule kahawa. Mtakuja kusutwa. Huo ni unafiki. Ah watu wa kwenye kahawa waga niwaambia mno. Na nyinyi ni wanafiki. Basi hivi. Sio umeelewa? Yaani mnasikia neno hapa. Viji wenu huko si kwenye kahawa, si kwenye vijio vya bangi huko si. Huo ni unafiki. Sikiliza. Wakati mimi naongea, nikijua wewe le mama mnyonge. Wewe mimi sio mnyonge wewe. Mimi ni machinga ambaye naheshimika. Alafu mimi ukienda Karume wananijua, ukienda Laboma wananijua. Wewe ukiulizia Malima tu.
kila mtu ananijua. Kwa hiyo usitaki kunipakazia kwenye mambo yako hayo ya kinafsi hapo. Uombe mimi sitaki. Sitaki kesi za kijinga. Hapo sikiliza. Mimi unajua na kuna vitu ambavyo naviogopa. Umeelewa? Kwa mfano kama kitu cha kwa. Hadi huko unafika. Ah. Mambo. Niko poa? Niko poa za wewe. Ah, fresh. Habari zenu? Ah, samani kidogo namaliza wateja wangu. Wewe. Mimi ninachofia sana katika maisha yangu mimi. Kwanza kabisa ni saa. Siku. Wiki. Umeelewa? Mwezi, mwaka, kwa sababu sijui Mwenyezi Mungu ni siku gani na muda gani na mwaka gani atakao nichukua mimi. Lakini si watu kama nyinyi. Mimi popote pale mimi nasoma na nyinyi nazungumza fresh tu. Emboza niangalie hii. Vipi? Hii. Ah, mimi kajua huzi. Amna, wewe. Mimi nipe nyeupe nione. Kwani nijao. Leo tete hauna. Tete imebaki hapa hii. Mimi nimekuja kwa crop top na jana nimekusubiri hujapita. Mimi ni popo crop top. Ndakuletea wewe boss wangu bwana. Nakuletea. Shika gauni lako. Eh? Ana leo sio una nguo nzuri rafiki yangu. Una kama sio mtu wote la sio mtu mkali hadi akina papa. Kwa hiyo. Gauni ni nzuri. Leo yani. Niwe kuvamia nguo kama hiyo. Wana juzi mekomba natia crop top hujapita jana nimekusubiri pale ofisini sijakuona. Mimi mbona mimi kwa propo. Mimi ndo kutafutia mna mimi najua hiyo. Propo mimi nitaitafuta. Eh? Hapana. Basi angalia basi hata hii. Umeona? Ona hii. Ona. Ah jamani maelezo. Basi nguo gani unayo? Mimi si haieleweki. Kwanza kama sketi kama suruali. Kwa hiyo vipi naona niongisha hii? Ah ingekuwa nyofu ndio. Nyingine kesa nyofu. Nifanyia hivyo bana. Bwana kesho nitakumbisha ukila na nzuri. Na uniletee kwa kitu kama nyumbani. Eti. Ah. Watoto hao. Oya mwamba. Ah. Oya. Mimi nitawatafutia. Lembo. Oya. Oya vipi babu, mbona unanipiga na nguo? Ai kubwa bana. Eh? Kubwa. Sasa kubwa vipi mshikaji wangu? Sina nani na kamba hii hapa. Wala unajua wale leo hawana hela, afu unajua watu hizi watu wa kudanga za kike wapi wewe jinsi ya kike mimi. Oya unachukua? Naenda ndani sana. Hiyo ngoma mashine. Alafu mshikaji wangu ngoja nikwambie kitu. Ah sasa usichukue kabla hujajua ukali wake. Shingapi? Iko wapi? Yes nimemwambia mimi 12. Kwa sababu leo kama hii jinsi hapa. Umeona hii jinsi? Umeona kacha hii kacha kama ya huyu mwana. Sema hii. Ice. Sikiliza. Wewe oya. Emi jaribu aione vizuri. Jaribu. Unalio. Kweli hela ngumu rafiki yako. Yaani mnanijaribisha mimi mwenyewe wakati mwingine. Wewe una bodi. Wewe una bodi. Hivyo hivi. Sikipati. Umeona kitu hicho? Eh? Hii ni dude yani. Yaani ni dude. Shingapi? Hii ni mwambie tunaambia hata 10,000 mimi namuuzia. Yeah. Yeah, kali mwanangu. Yeah, come on. Come on. Oh, that's clear. 2,000. Au sio? 2,000 ya nini? Si 12. Mimi si nimwambia kwamba nampunguzia. Yaani namfanyia, nafanyia 10. Ah, sivue. Sivue. Hiyo mali yako sivue. Hii ni mali yangu ndio mimi sasa huyu. Hakuna naibisha. Hii ni mali yako. Sikiliza. Hii ni ngoma kali. Hii kweli. Mbona mashine usimuona? Hata ni yenyewe umeona. Haya. 12,000. Nimwambia 10,000, tunamwambia 10,000. Sikiliza. Toa 2,000. 10,000 jilipie. Sasa njilipia kati nguo ya kwangu. Eh, imefinisha unapoa manya mnadharau kwenye kazi ya watu washikaji nyinyi. Wewe unjilipia cha 40. Sasa njilipia mimi na kazi ya kwangu. Mpendeza blaza. Uoni. Acha mnijui nyinyi washenzi. Mmoja nyinyi mnajifanyia mnajifanyia.